Siwa tukufuwa heze mbawa za matangazo zonti mlio harma wa ulimengu na ni mlio hunu mdani riparo avano havarura. Uliho bandu ya maoni ya nzao ya tekelezo avano ni mavamana. Imana ali makadruwa huu walio harma ali jira lae mbajini hatu samahani bati katika zaze mwani. Ono ti mastehi ono kaza mwani nzilu ya dorongo za wandu. Izo zonti pia ngari jo hunda ze kalma zaha uvano hakangwa uhadhi wa riparavano ili wajiwanirinike barua risala ikao ngwa ibeshe yao mahsus ili jera la hao wakazi wanti pia wanshi wa arma limba jini holiho ngwa hudumu mkonti mhungu kao ngwa joka huendelea ranzida unu lote luritaj ebo nge nagi nge ema honi hao tao. Shinao marhaba na ushukulia bunono kwa wasili armwali tengini Kania ujaulisi kutelewa na kumula kwa mahadisi ya na ufanya nongo za utaha ya politiki ya azali armwali bavulambajini Basa uwe ujumwa izo zejuhudi ikawundi izo sisi wana wa mbajini Tumaza wana nyasi usipia Wazo dasi wano nyasi Waji Mwona nita uparish Jirufa nye Mfumonti ya mfumisa nijao Mwono ule teletaji Na sisi ngarumba mbuka Haini mkutuja ikuwa Wahuja Jara kumpani Mwazi nungozi manangaru wa dunia Fikra Ikao Suzatilo ni raisi daula armoile kwa lakini sisi makadri ya maji haini mkikao mkikati ya mkikati ya haini raya mbajini ya jujiliwa ya lunge zinogo za zabadatu zinura zilunga wange ya lifanya wapen wajewe nji usiku hafuzami wote letani kabundungu za nyumeni za faidaku msionao ni makadri wa himba jini kaunga mparao hata huu nisabuka hatu watu ndani hata watu wazali nguwa paru nize nungu indi zabenu ha armeri chuyamba jini kao wa hea gashi ula ya wala maziki kao mbadudu zina nuwa katili jawa hizu wakati kaunga sinamu anjejuzi la unubili na sinanzia tiyo ifanywa na wulugu za saa zifanywa armali bavu kunge naruna uka na bavu wa nisipa sauha na sisi na sinatoma ya uka wanurafani kwa Nishiha, kami zungwa wenze, mje zungwa nike taufiki Uhaini bandu kao, dinake kituwa iji majini Wakati kao leo tidu handani, kolonela zali Kao somahani, prezina zali Kao yeye, uwanzi bagu ya majini Kani hazoni isa wakati handani, kati akani azali Kajawa hazoni isa wakati waya zali Mbaga nilao sena, nabomu Mbao mwiku ya jena zinji, nga wakata Sasa ya msimunganyao yao Mwaba niji luka ya Samahani Luka ya msisi Mwanyo umu Kanzari njimuwa sari kusundi Sundikao Kanzu Mwade na parti soko yonzi Shato manza na asamble Kiba zima ruwalo watu watu walo gosu Ruwalo sandri kiba zima Kena fi Lele Rilunge ni menye Zalu soni mwondaji. Sisi wa shukuri yao. Na unano la unana hafa. Na mbiza. Waziri. Waho mwenje. Nimaji. Nelidash. Ili ya kumpanya za nunguzilu. Wasina ukaya woyumu. Fulana o fulani. Na mzibia. Na likiba zibu. Na hindi ligono ila jitalia. Ya kawonesa. Wanamishki kwa titi. Waluka harumwe miji na miji. Yei hashini hanji ya kuhani, hashini hasuudisha hata mbanyo kwa nani mbajini, gasi wazima, dunku ngarifanyo apelu ya kuwa nani hasuudisha. Kama nchumi sambaze ye opposition, watike opposition ama, kama nchumi wake partinzi mangabake, waki wakumuli watuka harma, umrumbu wa azali, ya msucha ama, ina mna riedelu wawo, mesajina mna ijao. Opposition,
c'est tout à fait normal, c'est un pays démocratique. L'opposition existe. Si la Jombi a une opposition constructive, si l'opposition est au Minya, Léo, il y a un fikiré à tout le monde qui a dit. Quand il a fikiré à tout le monde qui a dit, il y a un fikiré à tout le monde qui a dit, il y a un fikiré à tout le monde. D'accord, l'opposition est au Kiri. J'assiste. Kari ono kaya, kari Johanza, kari lawa na passion watiti, ya ukawo iwala woisha keba zima. Mana hindi nizi nuze fikra zinu watu zidu saranzi jana, na mtambi hai reji ambajini itabi hamu enje, reji ambajini itabi hapare, mana hindi ndabu ya kaya zene mazisa, ngamudono ziwona de mana majuale? Siwanu wa shukuria, kama nuzo mambo kaya, haini mbiya tushukuria, haini mbiya tushukuria, demye zimwe kamba. Leo kudali ukaya zinongozinga zifanchia au yanzo mando na taleo donc garzi shukuria do imabantu ari ke bazima arizi shukuria shukuria ka embwengu fanya ndongo harme bafu donc Johansa wananyasi walo haina tout tendance confondu ari ke bazima ri dafiu ye mbajini ri ke ndongoni ma as des efikra mshizi za Azali Assoumani president de la republique ili saidie de maendeleo ya nchi yembajini yembajini ndo region ku mzati wa elesi wala langazija yabo kamtutsotsolea tena mwedi mabaye swafi harma ye region zonti pia tukaitipa kidzima na ara isazali wasike wandu wato potswa ba bandiko jibiwa ze region pia eni wado fenyo bando ngwa shukurie region ar jibiwa babanga bandu za region sa wandu walonzi ani amunge si Johansa wandu wanu wabawa doji tamuka nje mararendo ikarendo minga dozi juu wasi wanadamu dungu rijojibiwa ize region pia wauno imba wauno ze faida zini wawajuhe region la Tarzanganyi iba zima zonti basi na drapo basi na hindi Tarzanganyi iba zima ukasinde likubaliu haruma engazija o haruma yenzuani haruma mwali Tarzanganyi iba zima rizishukulie nyuma kele wadiwazi wa haruma ya dunia wa kwa tuenshi ya wakaze parezi tampu apia ya mahame parezi parezi tampu apia eba wangu hamanda wangu wa joele wa risala hamanda inu maire waze ne mazon tipia nyibajini maire waze nongo zo tipia nyibajini wa joele wawo ilazimu wangu welewe kaya vanu ilomba kaya nchujwe mdu wa kizungu ya mbende ni chavanu kepari kida sofanyo sikutima kepari kida sofanyo sikutima chanu chenda hangayo hangayo lewe kumuru leo rida bajini rija hambu rinde bambao rinda tarwasudie mitami mbule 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 mitami rila webanu rinda agenda nzuwani urenda mtami urenda aduwasudie mbakini rinde fumboni urala fumboni agenda nyumashuwa iyo eni wakati wamenizinga uzahari ofira mesi bangare nao bangare nao na uchidiwaze ukaya kama chikungunji wa mwaha upuwa yonyamu isha uwaha wandu mkumbwa nisafunda suwaru mlegabani na ufanya ukazalewe lindikit kazi ya kini abonge isi isi mwihoze nguzini kazi jani sabajini bani isha wano mahala pia zandisa ila vimu wangu wala mkwajo kaya ikale wo mvwa kajana honu shama obu ngejo kwa mwaka kwa meti profesor ni kawebanu profesor angalia baka na ujwa ulata shabaha iku hama nda shini ukaya uwe mzima mengunumaye masampanga wako msomu wa wakomo wakwe mzimi ya komo wafili hakuna mabare wanzo mabare wafili hakuna mwenje wano upande wahe msomu je uso ni mwana zoni wa emba jini wajohelewa wanekaza nungonga zendondo ila zimuwa wake wazima wena anyi harba ifikila yu Salamu alaikum. Hamado do mshindi marhaba wa Rohano ili mjumbe hauraji hizi fikira makanizo hodahoni ha ministri alibura kumbili makarakani wezi la rumwendini au kaiwele helima ata hamje mtuzise waturi na ujibu zijibula ni mana nyasi Abdulaziz wa Omartabu zijazi tulio mvuu tena ni zikiwa tu halifa yada
amto jeza babi korab gijara solala amto amge hamade heli ma teknisyo tuano mo ni monano afanyishi ya 2000 na kanio dawani na waziri wa alikuwa waziri wa mwenje ni maji ni rigashi za hidrokarbure ula monano bekao uja haujibu mparo wa ho mashababi hawema ma jeune cadre wa mbajili wenda wakaona kangwanzo kubie waziri wenda wamona waziri banozo anza gare ku accompagne armaze ndongo bai kangwe zifano arbane bafulin ri usaidie ba haba kana mwende mafikiri hata kado bidie kado araru wana wajeleza kabisa no waziri muta ho ri tsahe mazuki watu mazuki watu wenda wale ni siasa inu wabenu hando harma siasa ya tenelo mheshimiwa za lasman besoro mwanzo wa za wajawari ono baturi wa mbio kati ya mi du omwendo redeo hada honi ha waziri aliburu ya kumbilira kanu ile ndera mambia za fikira zilono watu wao wanane wana shi watu wao bahe harabia kaona ndo wana wa effective match wambia kwa jomo mone watu wa henda harabia ukaya yuti fikirambi au kama mimi Imam Azalasmani alitukuza hatukuze bajini atraveria hangu akachungua nike waziri wa he daula Komori shamchungua haramale bavula bajini abonge ntina udo uhara wanwa mwamba kanyima inconditionally mshangiriao yezi ya mheshimiwa Azalasmani ukanjeni mabedo ka mtu kubale fikira mada hiyo yawitu lazimi nitolo olarme hazo kama mtu jamani nishangirie ni saidi siasa hiyo amge harikubalia shahara mbia ukaya sha na mwede matsa haini mbulo na initiative nje mane zendongozi ni uta ushangiliweza kweli imamu Azali Asumani mke bazimandani naye ritujo jaramba uka renge woi riranti woi mingoni mwao de mzee wa hatu wa hele babu mzee wa hatu bidihani ho harbale ba bulino me kaonde arwa wa siasa he mzee we aja na iswe he daula mzee wa hatu belu na mwede mamone hadisi na naweza ndogozinu ya zikubali mmoja ya mbenize radhi abunge hizo ni za tungesa ra jabadu leo bumari para idurudi dujere profit ukarandele godo mzee wa hatu ri mambia za ndogozinu na fikira loni zo haribaradhi Haribaradi yakabatsino ngobo kawo kajana abo haribaradi harambia na ndongo za radi murizifanya ngadozi fanya zinongo hizo radi murizifanya shaharibaradi abada mwendele manami mibangu tsina ujua abo ali buru hamba kweli tsina ujua na mbenga mbele na roe siasa hem ya hera isba hedabula ni rini harai wandu atije wa wafanya abange haribaradi zinongo hizo watu njia nziani yode mana rajabanu waishia mzee wa hangu na mana ma wantede abantu wamba ukaya ngari parao monano ye mfumsano harmele da hola domoro ni nda weka saa 10 na weka wa kizimbeli watelezi wa safari ya lewe ino harmele bavula baji ni harmele siasa mheshimiwa Azali Asumani na ndi waziri wa hatu aliburwa na ne mzee wa hatu mzee Yusufa Mohamed Ali Bebu wa bara zinongozinu kana zinelea ukakana ujua rambeka wangu wa mtanganyika na ninaona shi wanyu na msaha huu wangu wajua shangiri yezi ni siasa tendo ni mheshimiwa Azali watu wa bekati jao abunge hapo izuri zina kautani complete harmazi la zahamba ni wanama gendo ndio harmazi swala la harmazi swala la ho la husu umsomo effective mango wendao ndo ambie wanu kaya haidili ke mfurino ndo university ya Komoraba saimu wanazioni wa nadhimwanji harmani kwa sita kumura wa hainu wanazioni kuminazine na majana matano kuminazine na majana matano wa wakati waikawe universite ya Ndisa wanazioni shihui na majana maili na mengomitani na wanani haba hainu nga sina maha kuminashi enda uhonda shirini nga karakarili maha shirini ya hee edidako la universite wanazioni kuminazine na majana matano abungabu yungi ni sawa la moka we mdunga mdunga imamu Azali Asumani we mdunga orabu sima ya conditional wahe yena uwaliwema emana sawa wanazioni zi hukume na zitanu wawo haba hainu enge katakana universite kwa juka kukarua fanya wa juka uwendi nga umunu kwa tusama bayi mashallah uwasashi kwa juu na namna mpashia
Thank you.
Wiso wiso nga surube nuka kaba vutima na pachini ino na zuna ino na sirisiri za waziri armai sukati hapo hiyo ndio nisao ila jirma ya hee mahaba ya raisa za hiyo shukra shukra kukuli ino na mawa zamba senda yu shukra mwabavu kao yu chinyangu kaba vutima nyo na wangu kao mundu utukufu onge rika ufikiri sisi rishikiri kaladu riko solidi mukawati rensi mvurano basi mvurano maana hiyo ndio tumanza mvurano hautibisi hamari namna za laya na abantu ye fumsa mkabili za tida busa 10 uwana wa imagine kwa parwa oranzi da hun hotel retouch ili holiho de siasa ikaudo ya tuanziani ni mazama na wahelejera la mbajini rije ngazuka yabo toman ngazuka yabo rije rihashirishi shabaka tele internet ya nizimbawa za matangazo zonti pabka ngasibanda sina ye komora aktualite ngasiban harma maonianu ya tokelezo wanu ngazuka yabo ili rije rimbiti zeni hauraji mwone mje mwone mesaji mkuu ikaudu ya abi wabano ni mazama na wahelejera la mbajini na singa mbao mnezi mtukufu ke mauti di bana fasi jeri mundi harma evenement pour amanda iyo richudie ili niwa komor mafsusu dwa ile jada la imagine njundao bonze nje komeye ndu o inamna siasa ya he ile jira namna yendao ala barakatillah.